So I first wash my face. Then I will dry my face. In this Skin Doctor whitening scrub for face and body. So my first shower is this one. So I'm gonna have them. You put me into the bank. Skin Doctor Body Scrub. So I'm gonna put scrub. Kidogo ndio tutaanza ku scrub. Hakikisha usahau kwapa. Na pia usahau hivyo. Then kwapa pia usisahau mkono huu. So mgongo tunaenda kutumia hii na tunaweka